Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbis Samawati wal Ardi wa ma baynahuma wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi at-tahirin az-zahidin wa ala ashabi alladhina tabauhu bi ihsan wal jid wal iman amma ba'd. Ndugu zangu waislamu, assalamu alaykum wa rahmatullah. Hii ni episode ya 4 part 4 tukiwa bado tukitoa maelezo na ufafanuzi juu ya viungo vitano vilio muhimu katika kiwiliwili cha mwanadamu ambavyo vyote hivyo vimehusika moja kwa moja na somo letu hili la uchamungu. Kwa wale wanaoanza kulisikia somo hili ni kwamba somo tunaloenda nalo ni juu ya uchamungu. Na makusudio yetu ni kutoa ufafanuzi uliompana wa kumwelimisha Muislamu kufahamu uchamungu uliokusudiwa na Mwenyezi Mungu kama ulivyokuja katika nususu za Al-Qur'an na katika Sunna. Katika episode iliyopita part 3 mwishoni tulitaja aina nne za mioyo kama ilivyotambulika na wanavyoni wa hadithi na kama ilivyosimuliwa katika hadithi nambari 1745 katika Musnad Imam Ahmad kutoka kwa Abu Said Al-Khudri radhiallahu ta'ala anhu. Tulizitaja tukasema ya kwanza ni kalbu ajrad, ya pili kalbu akhlaf, ya tatu kalbu mankus, na ya nne kalbu musfah. Bahati mbaya ni naomba radhi kwenu kwamba ulimi uliteleza badala kusema musfaha nilitamka musafa katika episode iliyopita. Almuhimu tukasema kwamba baada ya uchambuzi huo wa kujua aina hizo za mioyo wanadamu kulingana na tabia na matendo yao, mwanadamu asitafute visababu wala visingizio vya kujifanya hajui maasi ni yapi na maovu ni nini. Kila nafsi tayari imeshatambulishwa mema na maovu, na ikaamrishwa hiyo nafsi kufanya yaliyo mema na kujepusha na maovu na munkarati. Ushahidi huu tunaupata katika aya 7 na 8 katika sura 91, baada audhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Tafsiri maana hii, na kwa nafsi na kwa aliyeitengeneza aliyeumba nafsi hiyo kisha akaifahamisha ovu wake na wema wake. Na kabainisha tena Mwenyezi Mungu katika Suratul Balad sura ya 90 katika aya 9 akasema wa hadainahu najdain, ay an-najl khair wal najl shar, kisha tukambainishia mja huyo njia mbili, njia ya khairi ya kushikamana na amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu na njia ya shari yani kushikamana na kutii amri za ibilisi yenye vishawishi. Baada kutoa bayana hii tunaona kwamba Mwenyezi Mungu alimwacha na kumpa kiumbe mwanadamu uhuru wa kufanya maamuzi. Je, ataweza kucontrol moyo wake dhidi ya matamanio na vishawishi vya dunia? Je, ataweza kudhibiti moyo wake kujepusha na kufanya maasi, mambo machafu na maovu yaliyokatazwa na yale yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sasa baada ya bayana hiyo ni juu yake mwanadamu huyo kudhibiti moyo wake dhidi ya matamanio nafsi yake na kaudhibiti dhidi ya vishawishi vya dunia, na hii ndio sababu ya kutoa proclamation hii ifuatayo baada ya udhubillahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anatoa proclamation, anatoa tangazo rasmi kwa ulimwengu, anasema qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, hakika amefaulu yule aliyotakasa moyo wake na amehasirika yule aliyochafua moyo wake. Amefaulu yule aliyotakasa moyo wake kwa kuondosha takataka za uhasidi, takataka za uchoyo, takataka za kibri na majivuno, takataka za ushirikina na unafiki ndani ya moyo wake, na kutakasa moyo kwa kujepusha na kujizuia na madudu hayo tuliyotaja ni alama ya uchamungu. Kwani amepata hasara kubwa yule aliyekusanya madudu hayo ndani ya moyo wake, hakuna shaka yatamletea madhara makubwa ya kumwangamiza mja huyo. Inshallah tutakuja kuona huko mbeleni sifa za muumini wa kweli aliyetakasa moyo wake. Na sasa tumalizie kwa kutoa maelezo mafupi juu ya kiungo chengine ambacho ni tumbo. Labda Muislamu anaweza kushangazwa vipi tumbo lihusishwe na uchamungu wakati sio kiungo chenye tashwishi wala hisia, sio kiungo chenye sense kama vile macho, masikio na moyo na kadhalika. Kwa kumjibu mtu huyu ni kwamba wanafalsafa hao wameliona tumbo ndio lenye ushawishi mkubwa katika kiwiliwili cha mwanadamu. Ushawishi wa tumbo ni pale linapoona njaa, linapokuwa empty. Tumbo linapokuwa tupu husababisha mambo mengi kwa kiumbe chochote, hata akiwa mnyama, siuze mwanadamu. Kuna baadhi ya watu njaa huwafanya kuiba, njaa huwafanya kudhulumu, njaa huwafanya kusema uongo, njaa huwafanya kufanya mambo machafu kama vile udanguro, uzinzi kwa ajili ya kipato. Tumbo lisipodhibitiwa likaendekezwa humwangamiza binadamu asijue anapokwenda. Na wallahi ni wale wacha Mungu na wale waliorehemewa na Mwenyezi Mungu ndio Mwenyezi Mungu huwapa uwezo
wa kuyakontroli matumbo yao, na tukisema kudhibiti tumbo ni kuzuia kula cha haramu na kula kwa kiasi. Mtume SAW alisikika akisema, yeyote anayetaka dua yake na sala zake kukubalika au kujibiwa, basi ajiepushe na chakula cha haramu na ajiepushe na kipato cha haramu, au kama kala alayhi salatu wasalam. Ipo siku Mtume SAW alijiwa na mtu mmoja, akamwambia, ya Rasulullah, nataka dua yangu ijibiwe, nifanye nini? Pengine amekuwa akifanya dua kwa wingi kwa muda mrefu, lakini hakuna response yoyote. Pengine alidhani Mtume atamwambia afanye ibada za usiku, akeshe au afunge sana, au afanye umra kila wiki, au asome sana Qurani toka mwanzo mpaka mwisho, au alete tasbihi kwa wingi. Nini alichomjibu Mtume SAW mtu huyo? Alimwambia, kula chakula cha halali na uhakikishe hakiingii tumboni mwako chakula cha haramu. Bas. Hadithi hii inatupa insight na ufahamu kwamba hizi dua zetu za sala za alfajiri, za kunuti, dua ndefu katika ibada za sala ya Ijumaa, au dua hizi za makelele katika sala za tarawih na nyinginezo, kumbe hazifiki popote, zinaishia hewani tu, no connection, line haipatikani, unempigia kelele hapokei simu, simply kwa sababu ya tonge za haramu zilizo ndani ya matumbo yetu. Na wallahi, hii ndio hali ya wengi wa Waislamu duniani. Kwa asilimia kubwa kipato chao sio cha halali. Waislamu kwa wingi wao ndio wenye kudhulumiana, na bil asafu, na wapo Waislamu wanaendelea kula vya haramu ndani ya miezi ya Ramadhani. Subhanallah, anapokea rushwa, na pesa hizo za rushwa au hongo ndio anatumia katika ununuzi wa iftar, jioni akala yeye na familia yake, na usiku eti anasimama mtu huyo katika sala ya isha na tarawih, yupo katika safu ya mwanzo, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. مسلم نثبتكم كجيل من يزمنك هيفي هيفي ndani ya mwezi wa Ramadan. Bali kuna sampuli za Waislamu wengine wamepitukia katika dhulma. Wallahi, mtu anadhulumu katika masiku haya Ramadhani, ima kaongeza cha juu, ima kwa njia ya udalali, vyovyote vile, hiyo sio riski ya halali, na unaingiza ndani ya tumbo lako moto, na sio shurba wala mhogo. Hali hii ndio imekithiri kwa wengi ya wafanyabiashara miongoni mwa Waislamu. Pato lao kwa asilimia kubwa ni la haramu. Huchukia wanaposhtuliwa, bali hutoa hoja na visababu vya kujitetea, kujikosha yani. Lakini Mwenyezi Mungu hadanganyiki. Muislamu anayechuma cha haramu ndiye anayejijua zaidi kuliko watu wake wa nyumbani. Kwani Mwenyezi Mungu anasema, badil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira, hata kama atatoa excuses au visababu vingi vikajaa briefcase, hata akijitetea kwa wanadamu wote ulimwenguni, nafsi yake itamsuta tena mbele ya mfalme wa mbingu na ardhi, ambaye anarekodi kila tunachokifanya na kila tunachokisema. Kwanza, wafanyabiashara wengi hutumia uongo. Uongo ndio spices za biashara yao. Bila ya uongo biashara haifanyiki na haiuziki. Hivyo ndivyo ibilisi alivyowazaini katika mindset zao. Sasa ole wao wale Waislamu wanaoapa viapo vya uongo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kuna siku mwanachuoni na mchamungu mmoja mkubwa wa kisufi, na katika zama za Bani Abasi, akiitwa Abu Ishaq Ibrahim ibn Adham, kwa maarufu Balkhi, alikuwa katika mji wa Basra. Alifuatwa na wenyeji wa mji huo wa Basra, kwa vile walimtambua na kumfahamu uchamungu wake na maarifa yake ya dini. Walimwijia wakamtaka awafafanulie aya ya 60 katika Suratul Ghafir, ambayo inasema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirun. Tafsiri ya aya hii, na Mola wenu anasema, niombeeni nitakuitikieni, kwani hakika ya wale ambao wanajivuna katika ibada zangu wakawa hawaniabudu mimi, basi wataingia jahannam, wadhalilike humo. Sadakallahu alazim. Naam, hii ndio aya iliyobabaisha na kuwachanganya wale watu wa Basra. Wakaona, mbona basi wanamuomba Mwenyezi Mungu lakini hawajibiwi maombi yao? Kwa maana nyingine, dua zao mbona hazipokelewi? Tusikilize majibu ya mwanachuoni huyo aliyesifika kwa ucha Mungu, aliwajibu nini? Aliwaambia hivi, enyi watu wa Basra, hakika mioyo yenu imekufa kwa sababu ya mambo 10. Mumemjua Allah lakini hamutii amri zake.
Munasoma Qur'ani mchana na usiku, lakini hamuzingatii wala kutenda yaliyomo ndani yake. Mumemtambua shetani kuwa ni adui yenu, bado munamfuata na kumtii. Munadai munamuamini na kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini munaacha sunna zake. Munadai kuitaka pepo, lakini hamkufanya lolote kwa ajili yake. Munadai munaogopa moto wa jahannam, bado munazidi kusogelea kwa kufanya madhambi. Munakula riski ya mola wenu mchana na usiku, lakini hamshukuru neema zake. Mumeshughulika na aibu za watu na mukasahau aibu zenu. Munachuma na kula cha haramu mukajaza matumbo yenu. Munazika wenzenu kila siku, lakini hamjapata mazingatio. Vipi Mwenyezi Mungu atawajibu dua zenu? Subhanallah, Allahu Akbar. Wallahi ni ujumbe mzito, ungestahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu na kuwekwa katika kila msikiti. Katika kitabu cha Bidaya wa Nihaya cha Ibn Kathir, ametaja kisa chengine, tukio moja katika zama za Nabi Isa, kwamba Mwenyezi Mungu alimwagiza Nabi Isa awaambie Bani Israeli waache kumuomba katika maombi na katika ibada zao madam wanakula kutoka katika kipato cha haramu. Anapokula mtu cha haramu ni sawa na kupanda mbegu yenye sumu ndani ya mwili wake. Sumu ile ikawa inamea, je, tutataraji vipi matunda gani katika mmea wenye sumu? Sumu inapoongezeka na kuharibu viungo vingine, ndipo hapo binadamu mwili wake na moyo wake hupata gonjwa. Gonjwa hilo lisilotibika kirahisi, halisikii mawaidha wala nasaha. Moyo unakuwa mgumu na tumbo linakuwa jeusi kwa sumu kutokana na chakula cha haramu. Katika zama za utawala wa Marwan ibn Hakam, katika utawala wa Bani Umayya, kulikuwa na mchamungu mmoja na pia Allah alimpa hikma akiitwa Bahlul. Siku moja Sultan Marwan alimwandalia mchamungu huyu chakula kizuri kabisa, na akawatuma watumishi wake wampelekee. Bahlul akawarejesha, wale watu hakupokea chakula kile, na wale watumishi wakashtuka wakamwambia ni kosa kurejesha chakula cha mfalme. Bahlul akamwambia wapeni hawa mbwa waliopo kwenye banda hili. Wale watumishi ndio wakapata ghadhabu sana, wakasema wewe unamkejeli na kumtusi mfalme wetu. Bahlul akasema tulieni na nyamazeni, iwapo hawa mbwa watajua kwamba chakula hichi kimetoka kwa mfalme, basi hawatokigusa, watakiheshimu. Kumbe Bahlul alitumia hikma ya kukataa kula chakula cha haramu wakijua kwamba pato la Marwan ibn Hakam ni sio kipato cha halal. Katika jambo la riski, tumbo ndio humuongezea mwanadamu katika jambo la tamaa na kutotosheka na kile Allah alichompangia. Hatimaye akataka ziada na kuingia katika kichumo cha haramu. Sasa ni vyema tukajikumbusha maneno mazito ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa mjumbe wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno yaliyomo katika hadithi al-Qudsi kama ilivyopokelewa na Imam Ibn Majah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, ya Ibn Adam la takhafanna min dhi sultani ma dama sultani baqiya wa sultani la yanfadu abadan. Ewe mwanadamu, usije ukaogopa nguvu au mamlaka yoyote nyingine, wakati nguvu na mamlaka yangu hayatopotea bali ni yenye kudumu daima. Ya Ibn Adam la takhsha min dhiqi rizqi ma damati khazaini milana wa khazaini la tanfadu abadan. Ewe mwanadamu, usihofie uchache wa riski niliyokukadiria, wakati ghala yangu ya riski imejaa na ghala yangu ya riski haimaliziki wala kupungua. Ya Ibn Adam khalaqtuka liibadati fala talab wa qasamtu rizqaka fala tatab wa fiya aktharu minhu fala tatma wa in aqalla minhu fala tajza fa in anta radita bima qasamtuhu laka arihta qalbak wa badanik wa kunta indi mahmuda. Ewe mwanadamu, nimekuumba kwa ajili ya kuniabudu mimi tu, basi usifanye mchezo, na nimeigawa tayari riziki yako, basi usisumbuke ukapata shida, na kwangu kuna zaidi ya hicho nilichokupangia, basi usiwe na tamaa, na inapokuwa chache basi usibabaike. Kwa hiyo iwapo utaridhika na kile nilichokupangia kwako, basi utaipumzisha moyo wako na mwili wako, na kwangu utakuwa ni mwenye kushukuriwa. Wa in lam tarda bima qasamtuhu lak wa izzati wa jalali la usallitanna alayka ad-dunya tarqud fiha raqd al-wuhush
في البر ولا ينالك منها إلا ما قسمته لك وكنت عندي مذموما. سبحان الله. Na iwapo hutoridhika na kile nilichokupangia wewe mwanadamu, na hapa kwa utukufu wangu na nguvu zangu nitakusalitisha kwako na dunia, ukizunguka na kusumbuka huku na kule kama wanavyohangaika wanyama wa pori. Na hutopata katika mihangaiko yako yote katika hiyo dunia ila kile nilichokupangia mimi, na kwangu utakuwa ni mtu mwenye hasara, mwenye dhambi. Hayo ni maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, ni ujumbe mzito kutoka kwake Subhana kupitia kwa mja wake, kupitia kwa kwenye kinywa cha mja cha Rasulullah alayhi salatu wasalam. Bila shaka sote tumeusikia ujumbe huo na kuelewa vyema. Nafsi au moyo unapokuwa na tamaa usiotosheka wala kuridhika na kile alichopangiwa na Mwenyezi Mungu, moyo ukaingia uchafu, ndio unavyoishi katika hali kama hiyo. Moyo usiotosheka uliojaa tamaa ndio unalisha tumbo chakula cha haramu, binadamu huyo akahilikika, akaangamia. Ama sifa ya Uchamungu ambao inshallah tutakuja kuzitaja huko mbeleni, ni hili la kukinai nafsi na riziki aliyopangiwa na Mwenyezi Mungu, kutafuta chakula cha halali. Anahakikisha kila kinachoingia mdomoni mwake kuelekea tumboni ni cha halali na kimetokana na kipato cha halali. Huo ndio uchamungu, kama tulivyomuona khalifa wa Mtume SAW Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alipoletewa siku moja chakula kwa ajili ya mayatima wawili, na bila kuambiwa alifikiria ameletewa yeye, akaanza kuonja. Ghafla yule mtu akamwambia, ewe Amir Muminin, hakika chakula hicho ni kwa ajili ya mayatima fulani. Hapo Amiri Mu'minina akaingiza kidole kwa nguvu kujitapisha, akajitapisha. Baada ya kutapika na kile chakula alichoonja kikawahi kutoka, akamshukuru Mwenyezi Mungu akasema alhamdulillah. Huko wakamshangaa wale watu, akaleta aya akasema, innal ladhina yaakuluna amwala al-yatama dhulman innama yaakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Hii ndio aya aliyosoma Surati Nisa ya 10. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tutaendelea katika episode inayokuja katika darasa zetu. Assalamu alaikum.